kwa hivi kitu nataka kuwambia viongozi walioko mamlakani waende watafute zile vitabu zilisomwa kuanzia wakati ule wazipanguze vumbi waone hiyo demokrasia imekuwa ikisongesha kenya na imefika kiwango hiyo ya maendeleo na pia mheshima uhuru akamlete baba, raila, Molo Odinga wakajenga pia serikali ya cooperation. Ilito handshake. Ile ile cooperation ya mzee mze moi anaona mbali masuala ya kujenga nchi na kusonga mbele majina yangu ni samuel gidhuka njenga mimi ni kiongozi mzalendo mkenya wa kutoka kule sehemu za madhare na sisi watu ya madhare sababu ndio tunahusika zaidi hasa wakati nchi inaumiza demokrasia wakati maandamano inaitishwa serikali yenyewe ndio inafanya maandamano sababu upinzani wakati wanaitisha maandamano watumia katiba 37 ya katiba 2010 na hiyo uhuru ilipiganiwa na uhuru wa vyama vingi ambao vyama vilizaliwa na serikali zetu kutoka serikali ya mkoroni ikija serikali ya mwafrika lakini tungependa kushauri wa kenya na hasa jamii ya dunia jamii ya afrika na umoja wa mataifa ni kuwa demokrasia yetu sisi kama wa kenya ambao tuko hapa katika bara ya afrika demokrasia yetu kuanzia wakati wa ukoloni mzee jomo kenyatta baada ya kutoka kapenguria akakuja akaongoza chama cha kanu na kisha akachukua utawala aliweza kuita chama kile pinzani cha kadu ambao kilikuwa kinaongozwa na kinangala na kinamoi mzee moi rais mstaafu wakakuja wakajenga kenya ambaye iliweza kusonga mbele na katika hiyo demokrasia iliweza kufikisha kenya kiwango kingine mpaka wakati mheshimiwa rais, rais moi akachukua us, usukani kuanzia mwaka sabi na wakati kenya iliingia katika msukosuko wa vyama vingi na utawala mzee moi alikubali kuleta 2A ambayo ilikuwa ni chanzo mwanzo wa ku amend constitution yetu ambayo ilikuwa imetoa kenya kwa ukoloni hadi katika nchi huru na wakati ya amend 2 a tukaenda first democracy elections baada ya mheshimiwa matiba kukaidi na kuchukua kiti mheshimiwa jaramugi Oginga odinga alichukua hicho kiti na baadaye wakazungumza na mheshimiwa rais mstaafu moi alale paalipema na wakajenga hata jaramogi aliwahi kusema mzee moi anaona mbali kama jirafu na hiyo yote ilikuwa ni maswala ya kujenga nchi na kusonga mbele baada ya hapo tukaenda uchaguzi wa pili wa ambaye ilikuwa 97 na pole jaramogi pia akawa amepumzika Mheshimiwa mzee moi aliweza kumuita raila odinga na chama chake cha, cha ndp baada ya uchaguzi wa ford kenya ule ulileta utata ukafanyua nyao stadium kisha ukapelekwa kuledhikalasakama Stadium na mambo ya jubilii d wengine naenda vyema tofauti wakirudi kwa serikali mweshimuwa raila aliweza kuresign kwa kile chama na akaingia chama cha ndp ambayo ilikuwa ni chama cha Oludhe. na akajenga chama hicho na kisha wakaleta, wakaungana na mzee moi mzee moi pia alikuwa ameleta Mheshimiwa uhuru kenyatta akaleta ndp na kisha tukawa na maja kukawa na uongozi wa kanu na ndp ambayo pia iliwafanya kenya kusonga mbele katika maendeleo na uchaguzi wa tatu ambao mweshimuwa rais uhuru aliwahi kusimama pia baada ya hiyo mzozo kidogo mheshimiwa raila Amolo odinga aliweza kwenda katika chama cha nako na na Kibaki na pia hiyo ilikuwa ni mwongozo wa mheshimiwa uhuru kenyatta alimuunga mkono Moi Kibaki na pia nchi kasonga mbele tukienda uchaguzi wa o uhuru kenyatta hakugombea kiti alimuunga yule rais sababu kwa ile muktadha wa kenya waliungana kwa pamoja na vyama vyote tuliweza pia kusonga mbele na kujenga nchi hii kwa hivi kitu nataka kuwambia viongozi walioko mamlakani waende watafute zile vitabu zilisomwa kuanzia wakati ule wazipanguze vumbi waone hiyo demokrasia imekuwa ikisongesha kenya na imefika kiwango hiyo ya maendeleo

nchi yetu karibu ibomoke lakini mwenyezi mungu ni mwema kofiana na wazee mbalimbali viongozi katika dunia walizungumzia mambo hayo na nchi ya kenya ikaweza kusonga mbele mpaka kiwango ya kupelekwa Na baada huu uchaguzi Kibaki na raila molo odinga kulikuja pia muungano mwingine wa uhuruto uhuru na ruto ambayo ilikuwa ni tna na urp na pia hiyo wakaungana na kenya ikaweza pia kufika kiwango kingine baada ya uchaguzi wa 2013 uhuruto 2017 pia mwheshimuwa uhuru akamlete Raila molo odinga wakajenga pia serikali ya cooperation ambayo handshake. ile iliile cooperation ya mzee ama zile zimekuwa zikifanywa kule nyuma kwa hivi kwa wakati huu ambayo tuko asa na uongozi ule unaendelea ambao ni uongozi bandia ambao ulilete tata katika ibc kuna mambo ya sava hata sasa tuko katika maandamano ya kujaribu kurudisha nchi yetu kwa line sababu viongozi wenyewe ndi wanaharibu nchi yetu kwa ukosa kusikia na kusoma historia wanataka kufuata demokrasia yao ya kupiga vifua ambayo inaweza angusha nchi yetu tunaomba sisi kama vijana wazee na pia wamama na watoto katika nchi ya kenya viongozi wetu wajigundue watoke kwa usingizi ya kuona uongozi ni yao peke yao wajue hii uongozi ni ya wakenya wote wakiwa wameungana na sisi haja yetu ni kuunga katiba mkono maandamano iko katika katiba lazima tuendelee hiyo na maandamano sabauo katika katiba jambo lingine li tungetaka hii serikali wasome vitabu za kujua lazima pia nao waungane na hii utawala sababu wenyewe wanaenda kuambia jamii

ita mheshimiwa raisl Ud, amola Odinga ita wale viongozi wengine tusonge mbele tukienda mbele kupeleka nchi yetu ya kenya sababu ile maendeleo yote tumepata amaniileyote tumepata, tumepata sababu ya maendeleo, maendeleo ya kisiasa vile vile, katiba, katika 2010 constitution katiba yetu iliondoa mambo opposition sasa ni makosa serikali iliyoko mamlakani kushinda wakisema tuko na opposition hali kadhalika kwa bunge tuko na minority na majority